Sisi tunalia kwa rais. Wale wakilishi ambao wameweka hapa ni kama wametusahau. Golf club iko hapa ndani. Kuna bapo, kuna hoteli pale ndani Florida ambao ina operate mpaka sasa, utakuta gari zimejaa pale, watu wako ndani. Lakini sisi ambao ni wafanyikazi wa pale tumekapa miaka nyingi. Tunatolewa tu juu. Hakuna mtu wa kutuangalia, hata tukirudi huji tena ni impromptu, unatolewa leo unapatiwa, hakuna notice. Hakuna kitu kinisaidia mimi kuna watoto watatu. Nafukuza mama ngina na boroza huku na huku kisa na maana kutafuta wanangu. Uhuru jamani, naomba mimi sina la kufanya, sina mbele, sina nyuma. Naomba tufungulie mama ngina yeye. Tumezoea tujazoea makazi mali kwingine sisi. Mkitufungia kila kukicha sitofia watoto wafanye nini sasa? Tunaweza la kufanya. Hapa mama ngina ndio kila kitu chetu. Hapa tuaja ili tupate kuendeleza maisha yetu. Kama imefungwa kama hivi tafadhali, tunapata tabu. Eh? Imagine sahi, nimetoka kule nyumbani sijui naenda wapi. Huku kumefungwa. Nikirudi pale, watoto wananiuliza, baba, vipi? Eh? Mtoto analala na kikombe ya chai rangi. Tafadhali naomba, mheshimiwa waziri wa nyama pori, tafadhali, tufungulie hii sehemu na sisi tupate riziki za kuendeleza maisha yetu.